Alikuja daktari akanifinya hapa na magoti. What? Yes. Akanivuruta ule mtoto. Milka. Oh God. Alishika mtoto hivi anadinginia. Akaniambia, angalia, vile ulikuwa na kijana healthy na umeua. Mtoto wangu alichukuliwa, kuna box ya biscuit aliyekuwa hapo hivi. Niangalia tu. Hello Tuko family. Now, our guest today, Milka, endured beatings and other forms of abuse in her marriage for 9 years, to an extent of losing her 8-month pregnancy. And in fact, the condition she finds herself in today is as a result of those abuses. What was her response? Praying and fasting for this man. This is Milka's story. My name is Kingori Wangeshi, right here on Tuko. Asante Milka kutukaribisha hapa kwako kama familia ya Tuko. Yes. Of course wamenituma nikuja nikusikize. Kuambia nilielezwa habari yako na mtu ambaye ako nchi za ng'ambo. Okay. Nafikiri yako ughaibuni. So tueleze Milka ni nani? Kwa majina naitwa Milka Mukami Njugu. Nina miaka 33 years. Mimi ni single mother, watoto 4. Nilizaliwa Kiambu. Lakini vile nilizaliwa after kwa 2 years tulihama. Na mamangu ametulea kama single mother. Kwa vile alipitia mangumu, aliona ndoa imekata, akatoka akaenda. Lakini nikirudi nyuma kidogo, tulijipata after nikiwa miaka 2 tulijipata Kinangop. After mamangu amezaa mimi na amezaa sister yangu anaitwa Monica, alienda Kinangop na akaolewa tena. Akazaa sister yangu third born. Na vile alimzaa alikuwa ameolewa kwa boma iko na mke mwingine na walikuwa sawa kimaisha. Lakini alikuwa na changamoto sana, kupigwa, kuteswa. Juu nakumbuka hata kuna siku tumetembea usiku. Kuna siku hata mama ametuamsha. Yaani sisi tumelelewa maisha yaani kutamba tembea hapa na pale. Hatujawahi settle hadi wa leo. Juu mamangu alikuwa ni yule wa kupenda ndoa kama mimi. Lakini ndoa hiyo ilikataa. Na ilikataa kwa njia mbaya sana juu alikuwa anapigwa na ule bibi, anapigwa na ule mzee, na hadi ule shosho wa hiyo boma. So mamangu after amezaa third born, alituacha na sio kupenda kwake. Alituacha kwa muda wa miaka 2. Juu alishindwa, yani akaona hakuna haja atufanyie kitu mbaya ama nini, akatuacha juu ya stress. Alienda miaka 2 na sasa hapo ndio shida zilianza kutukumba. Sisi mateso zenye tumepatana nazo ni mingi. Juu yule third born mwenye wa huko boma, sister yangu, hakuwa anateswa. Lakini mimi na sister yangu Monica tulipitia mateso mingi sana. Kupigwa, kulala nje. Tunaenda mto na ni mahali huko Kinangop, ni mahali kuna hata wanyama. Juu walikuwa wanafanya hao yote, walikuwa wanatuita outcast. So tumepitia mateso mingi sana. Na hadi ilikuwa huyo shosho ilikuwa inafika mahali akiletewa shopping. Sasa leo nilikuwa nasikia Nairobi na wasichana wake, unga ya chapati anaiweka kwa kabati, inaoza. Ile wakati taoza one zinatoka wadudu, ndio atatutolea tupike na tutapika. Tulikuwa tunalala nyumba ya mbuzi. Yaani tulikuwa tunateseka hadi majirani, ukitaka kutuma fulani ni mimi na sister yangu. Yaani tulikuwa tunarusha, tuko hapa. Okay. Okay, after that nilitoroka huko. Nikaenda kuajiriwa maid. Kwa msichana mama alikuwa rafiki ya mamangu. After that bado nakuwa, mamangu alikuja actually akatukujia after hiyo 2 years na akatupeleka shule. Hapo ndio brother aligonjekea na mamangu akashindwa kutusomesha. Mimi niliambia mamangu anitafutie kazi ya house girl. In me first born. Akaniambia hapana, tutangangana
hadi usome. Brother yangu aligonjeka. Na kugonjeka meningitis, alienda naye Naivasha Hospital. Alilala naye huko 3 months. Nakumbuka ako na katoto brother yetu sasa mdogo. Alimuacha akiwa na miezi 2. Huyo kijana alikuwa namlea, alikuwa ananiita mama. Na nilikuwa namlea, nilikuwa nawalea sasa. Watu wa kanisa walikuwa wanatusaidia. Nilikuwa naenda kwa club na mahali kuna mwaga wa takataka, naokota chumpa ile bota, naenda kupimisha watoto wetu wapate chakula. Mamangu alitoka hospitali lakini hakutoka, alitransferiwa Kenyatta Hospital. Alikaa 7 good months nikikaa na wale watoto. So shida zangu nimepitia, sijai kuwa na ile wakati wa hata kucheza utotoni nini. Nilianza kufanya kazi nikiwa mdogo. So ilifika hii siku nikaenda Nyeri kufanya kazi ya hoteli, na ilikuanga na bar, hoteli na restaurant. Hapo ndio tulipatana na my first boyfriend. Baba ya huyu msichana wangu mkubwa. After few months nilijipata na mimba. Kujipata na mimba alikataa, akasema hako tayari kulea mtoto yenye siwa, yani hako tayari kukua baba. Hiyo kitu ilinipea trauma, ni mimi na support mamangu. So nilirudi tu nyumbani. Kwenda nyumbani nikapata mamangu walishahama. Kwenye wamehamia sijui. Rafiki yake alikuwa anaitwa Njeri, mama Makaro, ndio aliniwelcome kwake. Akanisaidia, nikalea mimba hadi nikazaa. Mtoto akiwa 3 months nikaenda kutafuta mamangu, nikampata. Alikuwa anaishi Ruthegete huko Kikuyu. Na huko ndio nilipatana na ex-husband mwenyewe. Yaani hiyo sasa story ndio imefanya hata nitukue sahi na wewe hapa. Niliolewa after nilikuwa nafanya kazi ya car wash. Hiyo kazi ya car wash ilikuwa nikifanya car wash, mamangu ananiletea ninyonyeshe mtoto. Niligonjeka pneumonia. Hadi mtoto akagonjeka. Na sasa hiyo mamangu jue ana deal na sasa huyu mtoto mwingine, hawezi muacha yule John mwenye ako na meningitis. Hawezi muacha mahali. So mimi niliona hii maisha ni ngumu. Nimejaribu, nikijaribu hii nakataa. Na sasa hiyo kumbuka niko kasichana kadogo. Nilienda hiyo kazi ya car wash ikanishinda, na nikapata kazi ya kuuza vitu za second hand. Hapo ndio tulipatana na ex-husband wangu. After that alinioa. Hata tukukaa sana, tulidate I think 2 weeks. Lakini mamangu hakufurahia. Yaani aliona hii kitu ya kukimbilia, hata kama kuna shida, mamangu unajua mzazi unaona mbali. Na ingetaka nipitie yenye amepitia. Obviously mzazi anajaribu kukuongelesha, lakini mimi nilikuwa naona nikiondoka nilienda hata shamba nitaweza kuwa nikiletea mamangu chakula za shamba. Nikaongelesha mama, nikamwambia mama, acha tu niolewe. Maisha nianze kujenga maisha yangu. Nakumbuka niko na mtoto. Na huyu jamaa alinionyesha anapenda mtoto wangu, which alikuwa anampenda that time. Lakini ilifika nikaolewa. Baba mkwe, ex baba mkwe alikuwa anafanya kazi Laikipia. Alipigia kijana akamwambia nataka ukuje na huku alikuwa na pikipiki, alikuwa amepewa na sister yake. Ukuje juu uko na pikipiki, ukuje nikuandikisha kazi ya kuhook keki. Na ni kazi mzuri, hata huyo bibi yako anaweza kuja afanye barua. Ndivyo tulifanya. So yani hatukuwa na ile wakati ya kukaa tujuane. Tukaenda Laikipia. Kwenda Laikipia, babake mali ameweka kaduka ni kasingo. So amegawanyisha na firewood. Analala na hapo na anauzia duka na hapa. So kama mimi singelala hapo. Kwa ile nyumba na jusi kwao, alinitafutia mahali pa kulala kwa mwenye hiyo duka na hapo nyuma. Na huyo mzee wa huko na alikuwa na bibi yao, walikuwa wazuri sana. Nikawaambia mimi naweza taka mnitafutiange vibarua ndio tusaidiane, ndio hata tuweze kurent ka nyumba. Na kuambia mimi ni hard working na nilikuwa nafanya kazi na bidii. Nilianza kazi ya kuchuna minji. Nikiita kibarua ya kuchimba waru.
unapata nimechimba waru gunia mzima, nalipwa 300 kesho hivyo. Unajipata hadi kuna siku nitaingiza 1000. So huyu mwanaume hakufurahia, na mimi na save naenda nanunua, nakipata kikombe nanunua, tukarent ka nyumba. Hakufurahia vile unafanya kazi. Akaanza kusema nalala na ule mwanaume mwenye anitafutia kazi. Na hadi yule babake akaanza kunidharau. Sasa ilikuwa nasikia vibaya, na huyu mwanaume nampenda kwa roho yangu yote. Hakuna kitu sijafanya vizuri, yani kisijafanya ya kumfurahisha. I did everything kumfurahisha. Na kama bibi lazima nijitolee ndio tusonge mbele. Kazi yake ilienda ikaharibika, tukaanza kufanya vibarua. Ilifika mahali akagonjeka juu ya baridi, alikuwa ananyeshewa. So ilikuwa ni mimi nimwache na mtoto niende kibarua. Nikienda nikirudi ile story tu ati naenda kulala na wanaume huko kwa minji huko kwa shamba. Hiyo kitu nikaanza kujiuliza, kila time tunakosana. Akaanza kunipiga. Sasa hizo ni mko miaka mingapi kwa ndoa? Mwaka mmoja. Kwa hiyo harakati nikapata mimba ya second born. Sasa ule mkasichana kake nikapata mimba ya second born. Alisema mimba si yake. Lakini kwa muda alikubali tu. Sasa nikiwa mtoto wa 2013 alipigiwa na sister yake. Akamwambia anajuko na driving license, bwanake alikuwa Mjapanese. Na nataka ukue driver wake. Sasa hiyo ni 2013 nimejifungua mtoto wa pili. Tukaenda hadi Ngong. Hakuna pesa haitutosha, hadi nyumba inakuwa ni tuna strain kulipa nyumba. So sister yake aliniambia, Milka, kama unaweza kujenga kwangu, unanifanyia usafi kwa nyumba, juu ni nyumba kubwa huko Karen. Unanioshea nyumba, unanifulia nguo, unanipikia chapo. So even ndivyo nilifanya. So ule mzee unajua wazungu vile wanapenda watoto. Na ule msichana yule dadake hakuwa anapata watoto. So walikuwa wanapenda watoto wetu sana. Yaani hadi na feel vizuri. Kumbe huyu kuna time atapeleka sister yake soko. So mimi nabaki nikifanya usafi na bwana yake ako tu huko, lakini nyumba ni kubwa, hakuna mahali tunapata. So alianza kusema analala na bwana ya sister yake. Na hiyo ni kitu ilianza kunifanya hakuna, yani nashindwa. Ati unachekesha bwana sister yangu. Unapata ule bwana sister yake anaweza nunulia watoto wangu toy. Hadi ule sister yake alikuwa anawashukisha, yani watoto anawanunulia nguo. Alikuwa anaitwa Esther. Najua alipumzika. Kama kuna mtu nilikuwa napenda ni Esther. Esther alisimama na mimi kabisa. Hata tulikuwa tunakosana, nampigia simu anamuongelesha. Anamwambia, ulituletea huyu msichana, sisi tunajua huyo. Achana na yule msichana mwingi. Alikuwa ananipenda na mimi bado hadi wa leo, hata kama alikufa bado nampenda. Alikuwa ananisaidia sana, ananitetea. So ilifika akanikataza kwenda kule kazi. Kwa ile plot tulikuwa tunakaa, sasa watoto wangu wanaendelea kugrow tu, ni wao watoto sasa ni miaka 5 na yani wameachana na miaka 2. Sasa ni hili ikawa najua cartoon nini, hatukuwa na TV. Lakini kuna msichana alikuwa student kwa hiyo jirani. Alikuwa na laptop. Alikuwa ananiita. Mimi ni yule nikiamka nafanya kazi zangu. Akisha naamka mbele yake, napika chai, natayarisha watoto. Yaani nafua nguo, mimi hata yani nyumba itakaa iko clean all the time. Sasa wakati mwingi niko idle. Sasa yule msichana alikuwa ananiita. Anambia, "Acha kuboeka ukue unakuja tuna watch tu movie." Kuna hii siku alinipata. Nani sasa? Ule ex sasa. Alinipata kwa huyo msichana. Nakwambia aliingia kwa hiyo nyumba. Na juu nilikuwa nimeshukwa peace. Alinivuruta. Yaani unavuruta mtu ni kama unaona mbuzi vile unavurutanga. Alinivuruta nywele. Watoto wanapiga nduru. Ule msichana anamwambia, "Nini unauliza yule mwingine?" Kamwambia, "Umeanza kuonyesha bibi yangu umalaya." Wale wanaume unaletanga huku unaniuzia bibi yangu
kwa wanaume. Unataka nigonjeke. Sasa mimi ni yule ukijaribu kuongea anakupiga mdomo. Ukiongea anakupiga. Ukinyamaza unamdharau. So mimi nataka aje. So nilikuwa tu nikikosea tu nachukua mikono juu naomba msamaha. Na saa hiyo hata makosa si yangu. Nilikuwa yani kila saa nikisikia pikipiki iko hapo nje, mwili yote inajaa maji. Uoga maji. Nilipitia hiyo situation kwa miaka. Na Mungu akakuja akatusaidia. Watoto wakaenda shule, tukahamia mahali kunaitwa huko Ngong bado kunaitwa Kirema. Kunaitwa Kirema, Gishagi. Hapo Mungu alimsaidia akanunua pikipiki yake. Sasa ameacha kazi kwa ule bwana sister yake. Aliacha kazi kwa sister yake, bwana sister yake ni ule wa kwenda na kurudi. Mungu alitusaidia tukang'ang'ana, akaniwekea kaduka. Kai. Hiyo duka nilikuwa napitia mangumu. Alikuwa unajua sasa kuna vile unawekea customer una credit hapo. Alikuwa ameninunulia simu ya touch. Sasa customer namwekea credit kwa simu, namnunulia through my phone. Sasa apate hata jina nilinunulia, hata sasa hiyo hata si jina Mkikuyu, naambiwa nalala hadi na machokora. Napigwa mbele ya watu. Nilikuja after hiyo duka, alikuja nikateseka sana. Alikuwa tu simu akikuja kitu ya kwanza ni kuchukua simu yangu, wanachokora. Akipata niko Facebook. Nimeadiwa friend request na mwanaume ni vita. Alikuwa anachukua priors. Anasema hii Milka, hizi meno zako najionanga wewe ni mrembo sana, nitakuja kukung'oa na priors. Na hakuna mahali utanipeleka. So ilikuja this day, mamangu akagonjeka. Ugonjwa kubwa sana. Mimi ndio first born kwa ile familia, usisahau. So ilibidi nitoke huko na watoto. Nikuje sasa hiyo mama amerudi sasa Ruiru. Yuko amerudi Kiambu Ruiru. Nilikuwa na nurse mamangu. Hata hospitali ya Ruiru wananijua. Nilikuwa na nurse mamangu. Na sasa hapo ndio ndoa yangu ilianza kuharibika. Mwanaume, kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Jane. Alikuwa rafiki yetu. Lakini angelala naye na nisijue. Alikuwa best friend ama alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Wa karibu sana. Wanakuja usiku kuwatch movie kama nimelala. Wanafanya mambo yao na wanamaliza sitajua. Na sasa huyu rafiki ananiweka hapa. Juu nilikuwa naenda, niko na watoto wawili. Sasa ilibidi nikuje na watoto huko kwa mama. Nilikuwa nakaa na mamangu Monday to Friday. Friday usiku nachukua gari naenda. Saturday naamka mapema kufulia bwanangu nguo. Na saa hiyo nimelala na mamangu, nimemshikilia mkono. Nilikuwa nimeumwa na umbu. Hadi hawezi tafuta mtu amfulie nguo. Hakuwa anajali. Alafu alikuwa ni yule mtu. Dakika moja ako sawa. Dakika ingine amebadilika totally. Na sasa hiyo wakati mamangu aligonjeka ndio sasa ndoa yangu ilianza kuharibika. Juu lazima ningeangalia mamangu. Juu sasa mimi ndio tu nilikuwa first born. So, ukiwa umeenda kuangalia your mom, kumnasi for your 1 week. Anapata nafasi ya kufanya vituko zake. Ndio rafiki yako anarudi kwa nyumba yako. Anarudi kwa boma. Unapata nikiingia kwa gate. Wamama wa ploti wanaanza kuniongelelea na sijui. Sasa hiyo tunacheka na wao na hawezi niambia. Nilikuja tu nikajua na tukahama kwa ile ploti. Juu nilienda usiku nikampata. Nilimpata ndio amepita na kona kinyasa. Sikuongea. Na alikuwa ananionyesha makosa ni yangu, na ni kweli nilikuwa najiona mimi ndio sishughuliki bwanangu. Yaani alikuwa amenipea trauma. Naona kila kitu makosa ni yangu. Sasa ilipita na mamangu akapona. Sasa nikurudi kwa boma yangu officially. Nikuja nikapata mimba ya 3. Sasa hapo ndio ilifanya ile shida niko nayo waleo ya asma ikapatikana hapo.
Alikuja, alikuwa nakunywa pombe kidogo kidogo, alafu alikuwa ni mtu wa bangi, yani alafu unajua alikuwa kijana mrefu, handsome. So wasichana na akona ni pikipiki walikuwa wanampenda sana. Nilipata mimba. Kupata mimba, mimi hii shindano nilikuwa naweka shindano ya miezi 3. Nilikuwa nainama hivi kufua, nashikwa na kizunguzungu, najipata nimeanguka. So it happened, nimetoa ile shindano na alikuwa ameniambia nisipate mimba ingine. Kwanza alikuwa amesema mimi hutaishi kunizalia wasichana. Na sasa niko na wasichana ule niliolewa na yeye, na sasa huyu nimeita mamake. Sasa nashindwa hata ni watoto wengi wa gani. Ule kijana, ule ex wangu alikuja. Kwa ile harakati nikapata mimba ya 3. Aliniita akaniambia, Milka, I swear kama ni msichana umebeba, hatutaambiana vizuri. Na hiyo mimba nilibeba kutoka mwezi wa kwanza hadi wa 7 wa 8. Hatujai kuwa na amani. Alikuwa akikuja ni matusi. Alikuja kanipata nikifua nguo, alikuwa hata siwezi ongea na mtu kwa ploti. Nikifua nguo vile mtu anamwaganga maji, unaenda kumwaga maji unapatana na mtu. Kuna msichana mwingine alikuwa ameenda ushago akakuja tukahagiana. Kumbe yeye kwa mahali anatusikia. Tukaanza kuongea tu pale siku mingi. Alikuja. Alinivuruta nywele, akaniingisha kwa nyumba. Akanipiga. Mimi nikienda kutoroka, kumbe dirisha ilikuwa open, ikanigonga hapa. Na aniachi, na ni yule hata aniachi ananivuruta. Na sasa hizo uko na mimba? Niko na mimba, sasa hiyo ni miezi 7. Miezi 7 sasa. Ili happen ni siku, sasa nikiwa na miezi 8, ule ex wangu akaenda. Kwenye ameenda, alikuwa ameenda sijui Mombasa, walikuwa ameenda Mombasa kuchukulia rafiki, kununulia walikuwa wanashikana kikundi wanaenda Mombasa kununua mapikipiki. Alikaa huko 1 week. Nakumbuka sasa niko housewife, niko na watoto 2 na ni mimba inaelekea miezi 8. So alikaa, hatuna chakula. Sasa mimi ilibidi jukuluka watoto wangu walale njaa na kopa. Naambia bwanangu akikuja atalipa kwa duka ya landlord. Sasa alikuwa ananipea. Sasa alikuja akanipata nimekopa. Nikamwambia, ulienda ukatuacha bila chakula. Na alikuwa akikuja anaenda ananunua chipo. Hata gas sasa hiyo hakuna kwa nyumba, ananunua chipo. Anagawanisha, watoto wanakula kidogo, yeye anakula kidogo. Mimi nalala nje na niko na mimba. Kwa nini? Mimi sijui. Alafu sasa ilifika mahali baba yake alikuwa anakuja kwetu. Na sasa yeye anakuja ni single room. Anakuja single room kulala kwa kiti. Father-in-law. Alikuja analala kwa kiti. Na sisi tuko na hapo nyumba tumegawanisha na curtain. Sasa mimi hiyo kitu iko inanifurahisha. Niko namwambia hii tabia gani shwari. Mimi siko sina furaha. Ananiambia ujue ni babangu. Kumbe babake alisikia nikiongea. Babake alimwambia, sasa ulienda kuoa bibi yako na mtoto. Sasa anafanya ni kama yeye ndio mzee huko. Yaani nilikuwa naona siko comfortable, nilikuwa naona si vizuri. Father-in-law kuja kukaa na nyumba ni single room. Unajua ilikuwa ni nyumba iko room mingi. Na ile kiti analala ndio tunakalia. Hiyo kitu haikunifurahisha. So ili happen ni kama kuna chuki kati yangu na babake. Babake alikuwa ananipenda. Na babake alikuwa ni ule wa bibi wengi. Yaani ni ule ni mzee, yani sitasema yani kwa ubaya, lakini si mtu straight. Na mimi hiyo kitu haikuwa nifurahisha hata kidogo. So it happened after this, ametoka Mombasa, amerudi. Amekuja nikamwambia nilikopa kitu fulani na fulani, juu sikuwa na chakula. Sasa hiyo amelewa na ni usiku. Mimi niko sasa hiyo tumehamia nyumba ya room 2. Watoto wanalala sitting na watanikia ka mattress hapo, sisi tunalala na hapo. Na hapo bedroom ndio wanapikia. Kwa hivyo meko iko tu na hapo. Mimi nilijisikia mtu amechukua meko. Amenirushia, alikuwa anataka kunigonga kichwa. Ikagonga tumbo. What? Yes. Ikagonga tumbo na niko mimba ya miezi 8.
So after that mimi alitoka nje akaanguka na huko, mimi nikapiga nduru nikamwambia majirani nisaidieni na kufa. Na sasa majirani walikuwa wametuzoea vita, hawakushughulika. Kama ni kitu kubwa. Walikuwa wafikiri ni kawaida tu. Sasa wakati niliwaambia na wanajua niko na mimba, nikapiga nduru sana nikasema na kufa, amenigonga na gas. Ndio na ni saa 8 usiku. Ndio mwingine ndio mzee na bibi yake walitoka. Sasa ex wangu ameanguka na huko ni mrevi totally. Walichukua wakanipeleka hospitali ya Ngong Hospital. Na mimi je, vile nilikuwa napenda ndoa yangu, daktari aliniambia mimi siwezi kutibu. Jua walimwambia ni bwanake amemgonga na gas. Walimwambia hawezi nitibu bila P3. Mimi nilikataa kwenda kuchukua P3. Na hapo ndio shida zote zilitokea. Junajali mzee na nampenda. Pole. Sasa take a break. Ndio tuweze kuendelea. Sasa vile nilikataa kwenda kuchukua P3. Hawa majirani waliniambia Milka shwari, umekuwa ukiteseka. Huyu mtu atakuja kukua. Sasa umekataa au utatibiwa? Wakaenda wakaniambia sawa turudi. Sasa haukutibiwa hiyo siku? Sikutibiwa. Nilikataa kuchukua P3 so madaktari wakunitibu. Kwa sababu ulikuwa unampenda. Exactly. Nilikuwa nampenda sana kwa roho yangu yote. Sasa wakati nilirudi nyumbani nilimpata tu yeye alienda zake. Ni asubuhi sasa 6. Nikapikia watoto wangu chai, nikawatawarisha, nikawapeleka shule. After 1 week. Sasa naendanga tu clinic kama kawaida, na sasa before hiyo 1 week nilikuwa nimeenda clinic. Kujiangalia kwa kioo naona lips zangu zina turn purple. Afu kuna huku vile natoka ngozi huku. Na nikijiangalia kucha zangu ziko na lines hivi, mikono imefura, miguu imefura, na tumbo na kutapika yellow, na tumbo inapungua. Na mimi yule nikipata mimba ni tumbo kubwa, tumbo ikapungua. Nikasema hapana, lazima niende hospitali. Mimi ni kama nimekaa hivi kuna vile ile mashini ya kuzungusha tumbo hivi. Niliona huyo mtu askana ameita mwingine. Wanaongea tu hapo Kiingereza ingine hapo sielewi. Lakini Kenya nilielewa nalisema this is emergency. Akaniuliza uko na nani? Nikamwambia niko na rafiki yangu ako hapo nje. Anaitwa nani? Nikamwambia. Kaenda akamuita. Akamwambia na bwana, akaniuliza na bwana wako ako wapi? Nikamwambia ako kazi, si umpigie. Nikampigia, I think alikuwa amebeba customer, I don't know. Hakuchukua simu. So ule rafiki akatuambia nataka mrudi exactly hadi ile hospitali. Milka anaendanga clinic na msirudi kwa nyumba. Tafadhali na wasihi msirudi kwa nyumba. Endeni direct. Nisa mimi sioni, unajua kama kuna kitu mbaya na happen sometimes tunakuanga ni kama hauelewi. Mimi naona tu kila kitu iko sawa. Iko sawa. Scan ilionekana ni kijana. Nikampigia kama nimefurahi, akaniambia, nikamwambia guy ni kijana. Akaniambia okay ni poa. At least sitakuwa na sound za soprano kwa nyumba peke yangu. Na ikakuwa tu ile tu jokes na nikacheka. Nikaenda tu hadi Karen. Hospitali ya Kanjo iko Karen. Nikarudisha zile resort. Sasa mimi nikiwa hapo nasikia kizunguzungu. Mimi nilisikia tu nimeanguka. Nikachukuliwa nikaekwa na hapo. Akapigiwa akakuja na sister yake. Nikaenda hospitali Mbagathi. Sikuwa na Mbagathi bado nilienda nika sijui waliongeaje na yule daktari. Daktari akasema, akamwambia sikuwa hapo lakini nilikuja kujua amesema mtoto amekufia kwa tumbo na ni emergency nafaa kwenda theater.
So yeye alipigia watu wao wote kuambia nimeua mtoto. Na nimeua mtoto juu ni kijana na sipendi baba yao. Sipendi father in law, ndio maana nimeua mtoto. So chuki ilianza hapo mimi na familia yao. Ile uchungu nilipitia uchungu mingi sana. Na kuna uwezekano kwamba uliumia ama mtoto aliumia ile wakati uligongwa na gas? Yes. Juu hata alama ilikuanga hapa. Ni kama vile unaweza pigwa damu ikrot. Lakini sikuwaambia mtu yeye ameniponga na gas. Sikuwaisema. Alikuwa anasema nilikuwa nakunywa Panadol kila saa. So babake wakati alisikia alikuwa mtoto ni kijana. Alisikia vibaya, akaongea maneno. Akanikasa, akaanza kunikasa. What? Yes. Akasema huyu msichana, huyu ni malaya, hawezi kaa na mboma, ameua kijana, ameua mtoto juu ni mimi nilikuwa aitwe mimi. So, sikufanywa operation. Waliniweka ile dawa ya uchungu. Na ni kitu nilipitia uchungu sijawahi afadhali uchungu ya reba ya kuzaa. Waliniweka dawa. Na wakaniweka ingine hapa. So nilianza kuvuja damu. Damu imeshikana na nichoma huko, hata na kuanga na alama huko. Na saa hiyo wameniweka kwa ward yenye watu wanazaa watoto wameko hai. Daktari aliniambia, msichana uko na watoto. Kwa nini unataka umeua mtoto? Nataka ukae hapa. Waone vile watoto wa mama wanafurahia wakipata watoto wako hai. Umeua mtoto kwa nini? Hata naweza kushikisha wewe. Saa hiyo sijisikii, nasikia tu ni kama nimewekwa dawa ya kulevya. Nimevuja damu. After nimevuja damu mimi sasa nikakuwa ni kama niko chizi. Hadi naita nasi, wewe mtoto wangu anatoka. Yaani nafikiri nimekuwa uchungu hadi naona mtoto wako hai. Mimi wenge niambia mtoto wangu amekufa na lazima ningemzaa ndio nifurahishe wewe mwanaume. Nilipitia uchungu sana. Walinichukua akanipeleka kwa nyumba fulani, kwa ward. Inakaa ni kama baridi na jenge yangu huko. Baridi. Waliniweka huko peke yangu. Sijui ni masaa mangapi waliniweka. After kukaa, damu sasa imeisha kutoka. Alikuja daktari akanifinya hapa na magoti. What? Yes. Akanivuruta ule mtoto. Milka. Akavuruta yule mtoto. Oh God. Nimepitia uchungu. Kitu ya kupenda ndoa. Oiga yeye. Nimepitia uchungu. Alishika mtoto hivi anadinginia. Akaniambia angalia, vile ulikuwa na kijana healthy na umeua. Mtoto wangu alichukuliwa. Kuna box ya biscuit aliyowekwa hapo hivi. Niangalia tu. Nilimwambia tafadhali wacha nimwangalie tu. Mara ya mwisho. Akachukua na niletea hapa. Nilisikia uchungu. Nilipitia. Sasa hiyo napitia yote. Hakuna mtu nyumbani anajua. Jumamu ni yule wa dawa. Hata saa hii na kunywa dawa. Singemwambia, hakuna mtu kwetu ningeambia. So hiyo uchungu yote napitia peke yangu. Ile uchungu ananifanya hadi wa leo sina amani. Mtoto wangu alikuwa kwa box. Na ule father in law alisema huyo mtoto hawezi zikwa kwangu. So walilipa tulilipa 3,000, sijui 2,000, 3,000. Sijui kwenye alizikwa. I don't know. Hadi wa leo sijuangi. Lakini ni miaka sijui ngapi sasa yangekuwa na miaka 7 na 8. Lakini nikilala hadi usiku sometimes namuonanga tu yule mtoto.
napitianga trauma sana. After that nilirudi tu kwa ule ex tu. Majirani ndio alikuwa ananisaidia. Alikuwa anaacha pesa hapo, hataki kujua nimekula. Majirani ndio alikuwa ananisaidia. Sasa nikaanza kufungana, sijui ni nini. Sijui shida ni gani, kichwa inaniuma. Uchungu, hadi wa leo nasikianga uchungu hapa, naweza simama hivi nisikie uchungu inanidunga. Nafikirianga labda ni vile nilivurutwa. After a while tulikaa na nikaenda clinic. Sikuwa nataka nipate mtoto hivi karibu. Na daktari ile clinic naenda kuendea dawa, aliniambia unafaa ujipea time before upate mtoto mwingine. Na ni time nilijipea ya 6 years. After that nilipata mimba ya third born sasa. Kasichana. Na huyo ex-husband wako bado? Yes. Na saizi bado atasema nini saizi? Akisikia. Alikuwa ananidharau. Akikuja anasema, uliua mtoto juu anaitwa babangu. Mimi ujue nimepewa ruhusa nioe bibi mwingine. Sasa 2018 ikiisha, nikapata mimba. Na hiyo mimba haikuwa mzuri juu sasa nilikuwa na bleed. Naenda hospitali nikirudi, lakini Mungu alisaidia nikambeba mimba vizuri. Lakini harakati ya hii kubeba mimba, alikuwa ananitusi sana, ananiambia, hizi mimi unajibembesha. Ujue mimi kuna siku utakuja kulea watoto peke yako. Mimi unajua nitakuja kuoa. Alafu sasa ni ile naona ni jokes. Yaani vile umependa mtu naona ni jokes. Naona nikimzalia nitamridhisha, atafurahi. Yaani nilikuwa tu niko tu hapo kwake. Yaani sifikiri mimi sikudanganya, hata nilikuwa nakaa sana bila hata kwenda kuona mamangu. Alikuja akapatana na msichana nikiwa na mimba ya huyu third born. Na wakakuwa urafiki na yeye. Alikuja ile nyumba tulikuwa tunaishi, akagawanya vyombo. Akasema mimi nimechoka na wewe. Na niko na msichana mwingine ako na mimba yangu na ni kijana. After that, hiyo kitu iliniuma juu aligawanya vyombo na akabeba mtoto, yule second born wake sasa yule wake akabeba mtoto. Vile beba mtoto alimpeleka kwa kukaa na ule msichana. Yule sasa ati ni bibi yake. Na hakuna kitu mbaya. Kama unasikia, yani hadi wanapost ilikuwa inaniuma. Niko na mimba kabisa kubwa. Nilijifungua, sistangu alinisaidia. Nikajifungua, nikazalia Kenyatta. Nikazaa kasichana. Lakini alikuwa anasema si wangu, lakini vile nilizaa huyo mtoto alimfanana. Yaani hadi sasa huyu mtoto wangu mkubwa hadi tunalala njaa. So nilikuwa namtafuta, namwambia tafadhali. Mimi hata naweza enda ushago. Mimi nikae tu huko ushago nilime. Juu nateseka sina chakula. So ni kama nilijiforce kurudiana na yeye. Na ni kweli nikujiforce. Alikubali. Na akanipeleka ushago. Wiki 2 hazikuisha. Alileta yule msichana tuishi na yeye. Ushago? Yes. Sasa kama co-wives tena? Kama co-wife. Na saa hiyo ajanijulisha kitu saa 8. Nisikia pikipiki. Nisikia watoto walisema, baba umekuja na auntie. So, mimi nisikia ni auntie, nifikiria ni sister yake. Nikatoka na hii nyumba ni sitting room, ni room 2 kwa ushago. Aliniambia, habari ya masiku Milka, mzuri. Uko poa? Ya niko poa. Kaa pale. Akaita msichana, kaa pale. Akaniuliza, Milka unajua huyu? Nikamwambia simjui. Juu sasa unajua mtu shaiona once kwa simu huwezi recall, yani huwezi. Alafu unajua niko na mambo mingi, mimi sikudhani nimeshaimuona. Akaniuliza unamjua? Hapana.
nilifikiria tu, yani mimi nilikuwa, alafu sikuwa najua makazini wao wengi. Nilifikiria labda ni kazini yake. Kazini yake. Akamuita jina, akamwambia unajua huyu ni mama watoto wako. Aliniambia, Milka, huyu ni bibi yangu. Ujue hajanijulisha. So mimi nilishikwa ni kama nimeshikwa na wazimu, nasikia ni kama sijasikia vizuri. Mimi nilicheka. Nikamwambia ati ni bibi yangu. Lakini yule wife ameshajulishwa kila kitu, yeye ako sawa. Na nikimwangalia naona kuna maneno. Niko na amebeba na si ndogo. Mimi nilisikia ako heavy with ako heavy. Mimi nilitoka. Nikaenda huko kwa shamba. Nisikia nipige nduru. Nijimbe shimo, nijirushe huko, nijizike, juu sikuamini. Unajua fadhali mtu akuarati mapema. Unategemea mzee akuje, anakuletea mtu na haja kuambia. Na saa hizo uko na mtoto wa wiki 2. Niko na katoto ka wiki 2. Sikuingia kwa hiyo nyumba, so mwenyewe alikuja. Akuja akaniambia, Milka, kwa ile mambo yote tumepitia, na unajua tu vile babangu hakupendi. Mimi nilipewa ruhusa nioe. Na ukumbuke huyu mwanaume hajawahi peleka hata kuku kwetu, hata ya dowry. Hajawahi. Hadi wa leo. Kitu iliniuma ni ati aliniambia, na sasa ujue huyu ndio bibi yangu, ndio anajulikana, juu hata tushaenda kwao. Hiyo ni kitu iliniuma, yani nisikia mimi ndio first wife hata kama, lakini wameenda kwa yule kwetu hajawahi enda. So nilijiona nimadharau enough. This is too much. Mimi nilitoka tu nikaenda na huko ni day ya huko kwa kuna kuanga na mabode huko na hills. Nilienda kukana huko. Niliscream. Nikauliza Mungu wangu, ni nini sijafanya? Nini sijafanya huyu mwanaume, nimevumilia. Sijaitoa siri zetu nje. Yaani alinifanya kitu sijaisahau hadi leo. Kwetu hajawahi enda, lakini huko ameenda kwao na katoa mali. Sasa ilifika akakuja kuchukua ile baga. Nikampikia chai. Alafu ni yule ananiambia nikunywe kwanza. Sijui nafikiri nimeweka nini. Yaani ananidharau. Na nikakunywa, nikampatia, kaenda kakunywa na watoto wakakunywa. Sasa mtoto mkubwa alimuuliza, baba, kwa nini unafanyanga mama alie? Kila saa mtoto wangu alipigwa strap. Nikaanza kubreed. Nilishtuka. Mtoto wangu alipigwa strap akaanguka huko. Sasa amemaliza wewe kukupiga, sasa ameanza kupiga mtoto. Kwanza namwambia unafanana na mamako, hata sijui. Nini kama mmelaaniwa. Alipiga huyo mtoto, nikasikia uchungu. Hakuna kitu ningefanya asinipige. So alikuwa anapiga mtoto, mimi naenda namuacha juu ya hiyo uchungu. Nasitaki kumuonyesha machozi. Juu ataniambia, so hata mtu hawezi ongelesha mtoto. Huyu mtoto nilikuchukua akiwa na miezi ngapi? Miezi 7. Amekuwa sasa kwa grade 2. Si mimi nimemlea. Siwezi hata uliza mtoto swali. Lakini swali, alafu alikuwa anampiga kichwa, makofi ya kichwa. Alitoka akaenda. Mimi nilikuwa najifunga na nanyonyesha. Ninaambia Mungu, hapana, nimekataa, nimepitia kutosha, nirudishie tu bwanangu. Nilikuwa hadi nilikuwa namuombea kabisa. Nasema alinikujia huku, aliniita huku shago. Tafadhali nirudishie tu bwanangu. Sasa sijui vile kulienda huko, kazi ikaharibika. Ilibidi wakuje sasa. Bibi ako karibu kujifungua. Ilibidi wakuje na yeye. Wamekuja kuishi wapi? Kwa ile nyumba. Na nyumba usisahau ni ya room 2. Ni double. Ni hii nyumba na ingine. Na sasa hiyo niko na watoto wangapi? 3.
Na hiyo kitanda ni mimi nilikuwa nimenunua. Niliambiwa mnakaa wote na mwenye atajisikia atoke aende. Lakini kitu iliniuma sana, aliuza pikipiki. Ndio anunulie bibi TV na viti. Zikakuja zikaibiwa kwenye walikuwa naishi ploti. Zikaibiwa. Na mimi kitu hangenifanyia. Sijui alikuwa amempea nini. Kitu hangenifanyia. Mimi nilikuwa naishi kumwambia niwekee kaduka hapo nje. Juu duka tulikuwa tunaenda mbali sana. Nilikuwa naishi kumwambia niwekee kaduka hapo. Anakataa, lakini aliuza pikipiki yenye tulidhukumana yeye afurahishe bibi yake. Akamnulia ma TV manini, lakini zote zilikuja zikaisha. Wakarudi. Wamerudi wapi pale? Hakuna kazi. Nianze kuandikwa. Mimi haki ya Mungu, hata watoto wangu wanajua nilikuwa naacha mtoto mdogo naenda kibarua. Naenda kibarua ya shamba. Na hiyo pesa ndio watakula. I swear. Nilikuwa naacha mtoto wangu mdogo. Hiyo pesa ndio tutanunua unga na watakula. Wataona kama kuna shida. Nilikuwa nimepitia. Yaani mwanaume alikuwa ni kama siji atafadhali mnyama. Na yeye yako wapi? Bibi tu wako huko tu, ni TV tu, miguu kwa meza. Sikudanganye, walikuwa wanafanya mambo yao nikisikia usiku mzima. Nilikuwa naeka earphones nisisikie. Lakini si alikuwa na mimba? Alikuwa na mimba. Wanafanya mambo yao, mimi nilikuwa naeka earphones, nalia. Nisisikie kenye wanasema. Wakianza kucheka watacheka. Mtoto ni mdogo, wanaeka volume ya juu. Nilikuwa nikimwambia anipatie pesa ya Pampers, anakataa. Lakini bibi yake angemletea yogurt. Mtoto wangu akifungwa makaratasi. Na mko nyumba moja? Na tuko nyumba moja, na si nyumba kubwa. So wanafanya kila kitu nikisikia. Mimi nimepigwa mbele ya watoto, hata wanajua. Watoto wangu walikuwa wananiambia, "Mama toka huku, tutoke huku tuende." Mimi nikamwambia mimi natoka kibarua, unakuja unanipea kazi nyingine, nimechoka na mimi nitakuja kufua nguo. Alinigonga hivi na slasha. Sasa hapo ndio nianza kuona mambo inabadilika. Sasa si ile nilikuwa nategemea. Si yani maona hadi watoto wangu wako na stress. Nakumbuka kuna mtu mkwetu mtu anajua. Hauambii mamako? Mamangu sikudanganyi, hizi story namwambianga, ananiambia mimi hata kwetu singepewa ruhusa. Nini nilikuwa anakaa hata mwaka miaka 2 sijaenda kuona mamangu. Sijaenda, na nikienda nisilale. Kuna sasa ndio nikuje kugonjeka asma. Alikuwa ananipiga kunanyesha. Nalala nyuma ya nyumba. Unasikia tu wakicheka. Yaani walikufukuza kwa ile nyumba bado? Nalala nje. Sina fare, sina nini, yani niko tu. Sina fare ati nitaenda kwa sister yangu ama kwa mamangu. Huko ni mbali, lazima utumie 500 ndio nifike kwa mamangu. Sina kitu, ndio nikithukuma 200 ama 300. Wanakula nyinyi wote? Wanakula, tunakula wote. Watoto ndio wao. Sasa ilifika siku nilikuwa naomba sana. Nikaambia Mungu, nataka Mungu nionyeshe kama huyu ni mwanangu, nitetee kwa ndoa. Na kama si mwanangu, tafadhali Mungu, niondoe kwa ndoa. Na mimi after kuo fast, dhamiri yangu tu ile ilikuwa inaniambia tu nitoke huko. Nilipigia sister yangu simu. Nilikuwa namwambia maneno, ananiambia, "Milka, are you serious? Kwa nini hujawahi sema?" Alinitumia 500. Akaniambia kuja. So niliita ule mzee, nikamwambia mimi I think I'm done. Nimechoka kabisa. Nataka kutoka niende. Hata kupingana. Aliniambia, "By the way, ni ukweli, toka tu." Ni yeye alichukua pikipiki ya rafiki yake akanipeleka hadi kwa stage.
So ni mtu alikuwa amechoka na mimi, yani, na hakuna kitu kwa hizi story zote. Hakuna kitu nafikirianga hadi wa leo, hakuna kitu nishaimfanyia. Hakuna. Alinipeleka hadi kwa stage nikapanda gari. Lakini aliniambia huyu mtoto second born hautabeba. Beba huyu mdogo na huyu ulikuja na yeye. Na juu siku anataka tugombane anipige. Mimi nilitoka tu nikachukua watoto wangu hao wawili nikatoka nikaenda. Nikarudi Ngong kwa sister yangu. Vile nirudi Ngong, maisha tu ilikuwa ngumu. Juu saa hiyo niko na stress. Ni kitu yani naanza life, niko na katoto kadogo. COVID ndio imeanza. Lakini kwa bahati mpua nilipatana na mama fulani akanipea kazi. Nilimwelezea tu shida zangu akanipea kazi ya nyumba. Kumwoshea, yani kumfanyia kazi za nyumba. Niling'ang'ana tu. Kung'ang'ana tu after 2 years. Nikiwa tu na scroll tu hivi simu. Nikapatana na account ya my ex. Sasa yule boyfriend wa kwanza mwenye alinipea mimba ya msichana mkubwa. Alikuwa ameni add request, nika add back. Nika accept. Tukaanza tu kuongeanga tu. Nadi akakuja hadi huko Ngong. Ndio sasa after kuja huko Ngong nikamwelezea tu akaniambia ni miaka mingi nini, mimi unajua nilikuwa tu mdogo. Nikamuelewa tu. Akaniambia ulipata sasa kwa ile messages na kuongea kwa simu nilimwambia yenye yote nimepitia. Akaniambia usijali, mimi bado nakupenda. Sasa tukarudiana. Lakini ni ile ya urafiki tu. Si ati ni kukarishana. Alinisaidia, siwezi sema alinisaidia mahali ataweza, akanilipia rent. Sasa ndio nikamwambia, najua mamangu mahali yako akai poa, nafikiria nirudi Ruiru. Tule tukakae na mamangu, akakubali. Lakini juu ni mtu alikuwa na pesa kitambo, I think. Tulikuwa tunaona akikuja kuna sign, yani naona mtu hayuko sawa, vitu zenye anafanya si za kawaida. Yani inakaa ni kama mtu anarukwa na kichwa. Lakini hakuwa anakupiga huyo. Hapana. Ni yule hata tukua tunakarishana ni kukuja na kanaenda. Kwa ile harakati nilipata mimba ya my last born. After that yule kijana alianza sasa kichwa yake na yani naona hayuko sawa. So after kukaka alienda kadisapia hadi wale sijawahi muona. Sasa Milka, umepitia mengi sana. Na kulingana na zile picha nimeona za hapo awali zako, kwa hivi sasa kuna shida fulani kwa mwili ni gani? Sahi. Manake kuna tofauti. Sahi niko mgonjwa. Juu nikikohoa natoa damu. Alafu na bleed. Na uchungu nasikia hapa inatokelezea hapa. Hata sasa nikijaribu nisimame nitaanguka. Nasikia siko sawa mwili. Na nakuanga na asma. Juu sasa ile mambo nishapitia huko na baridi kupigwa na lala nje na kuanga asthmatic. So, lakini hata hayo najiona siko sawa. Juu mimi ni hard working. Nikifanya kazi, yani naona hakuna kitu inaendelea. Juu nikienda niandikwe mahali kazi nagonjeka, naambiwa Milka, enda tu tutakupigia simu. Ni kazi gani hiyo huwa unafanya? Sasa juu mimi hakuna kozi nimefanya. Mimi najua kupika. Sasa kazi yenye mimi nimeishi kufanya ni kupika. Mahotelini. Na hata sasa after that nilihamia mlango kubwa. Nikaandikwa na mama fulani, mama mzuri sana. Na nikaanza kusave. Na nikaanza kununua tu vitu twangu twa job. Ukisema twa job unamaanisha nini? Yani vitu za zile hoteli. Vitu yani requirement za hoteli. Equipment za kupika. Hizo uko nazo? Lakini sasa inafanyanga tu kibarua. Kibarua ni cha kupika?
naendanga kupika, lakini sasa bila kupika chapo na inhale ile moshi inafanya inanifunga kifua. Okay. Sasa unapata unakohoa. Sasa unajua ukikohoa ukipika chapo hata kama afu nikivaa mask nashindwa kupumua. Utaenda ufanya siku 2-3 hatuwezi. Kwa hivi sasa unaishi wapi? Sasa na nani? Naishi Ruiru. Na naishi na mimi, mamangu, na mamangu ni mgonjwa. Anakuanga na shinda ya mwili. Na kuna dawa tunanunuanga na tumeshindwa kununua. Na dia kuna picha nafaa kupigwa na tumeshindwa. So naishi mimi na mamangu. Na watoto wangu 4 na mtoto wa sister yangu. Na nyumba sasa tulikuwa tunalipa na sister yangu analipa nusu na mimi nalipa nusu. Lakini alienda akapata mtoto. Sasa imekuwa majukumu yote ni kwangu. Sasa wote wanakutegemea wewe? Wote. Sasa ni watu ni 7. Mimi, watoto 5 na mama. Wote wananitegemea na kwa saa hii hata siko kazi. Na niko mgonjwa. Sasa hapa ndio familia tuko huwa inaingilia. Kwa hivyo kamera yako ni hii. Peana nambari yako ya simu. Mwasiliana na wale ambao wametazama story yako. Na wale ambao pia walinituma wakaniambia nikuje nikusikize, kwa sababu waliona wawezi kubeba mzigo wakiwa peke yao. Uelezee familia kubwa ya Tuko. Waweze kuwasiliana na wewe, mjue mtasaidianaje kuendelea mbele. Namba yangu ni 0792 1130 82. Irudie. 0792 1130 82. Umeregister na jina gani? Milka Mukami Njogu. Okay. Lakini natoanga Milka Njogu. Njogu ni babangu. Kwa yale yote ambayo umepitia kwa ndoa kwa sababu ya kupenda ndoa. Kuna mtu pengine anaingia kwa ndoa. Ama aliingia kwa ndoa juzi na ameanza kuona signs kama zile ya mambo ambayo umetaja. Na kwanza ningeuliza, wakati uliolewa, uliona kama kuna signs za kukuambia hii ndoa haitakuwa nzuri? Niliona. Juu kwanza mamangu aliniambia nimekimbilia sana. Juu bado mtoto alikuwa mdogo. Lakini kwa ile shida yenye ilikuwa kwa boma yetu, niliona ni vizuri niolewe bila kujua. Alafu si hatukudate. Tulidate for 2 weeks. So hatukujuana. So kenye naweza sema, msichana kwa pale, ni vizuri kujuana na mtu kwanza. Juu kama ningejuana na yeye singekuwa hivi. Singekuwa nateseka. Sasa hata hospitali siwezi enda. Sina pesa. Kwa hivyo ni vizuri wasichana wajichunge hapo nje. Ndio mwingine asilie kama mimi. Na siteseke vile nimeteseka sasa nimeachwa na watoto 4. Na ni mimi tu wananitegemea. Mamangu ndio huyu na mtoto wa sister yangu. So ni uchungu. Ndio hata naonanga tu wasichana tu uko nje. Msichana anaambiwa acha kupitia hii na bado unaona anapitia. So ni vizuri kujuana na mtu. Na ukiona sign fulani si lazima. Before it's too late, toka tu. Na kuna mwenye anapitia yale ulikuwa unapitia, anapigwa. Unaona pahali ambapo ulikataa kuchukua P3 kwa sababu unampenda. Baadaye alikuja kukugeuzia. Akasema wewe ndio ulikuwa unataka kufanyia mtoto vibaya. Ungeadvise mtu kama huyo aje? Naweza muadvise maisha yako ni muhimu. Juu ukikufa ama ukikuwa ulemavu, huyo mtu utamuona tena. So maisha yako ni muhimu kuliko ya huyo. Juu sasa kama mimi saa hii nalia kila siku nateseka na yeye maisha yake inaendelea. Kwa hivyo wasichana hata wanaume kuna wenye wanapitia tu. Ni vizuri kujua ukiona sign fulani, na vile niliambiwa niende nichukue P3 nikakataa. Ningesaidika na labda ningetoka mapema na sasa singekuwa hivi niko. Shukran kwa wakati wako. Na courage ya kushare story yako hata kama kwa hivi sasa unaumia. Na ulisema tutafanya interview hata kama umeugua, kwa sababu chanzo cha kuugua kwako ama ugonjwa wako ndio maana tuko hapa. Hiyo ndio story ambayo imekuleta ama imekufikisha hapa.
Kwa hivyo asante kwa kujikakamua hadi ukiwa na uchungu na ukaweza kushare story yako kwa platform yetu na watazamaji wote wa Tuko. Inaitwa Tuko Family. Kitu na kuhakikishia ni kwamba nilisema wewe ni mtu mwenye bidii. Sasa uko na watoto na wewe ndio wanategemea kabisa. Maisha inaenda kubadilika na hali yako ya afya pia improve, because I'm sure wale watu ambao wamesikiza story yako watasimama na wewe kwa njia moja ama nyingine. Kuna watu watasimama na wewe na material things, kuna watu watakusupport financially, kuna watu watakusupport na mawaidha, kuna watu pia wanaweza kuambia tunaweza fanya kazi pamoja. Sasa huo usaidizi wote ukija kwako, maisha yako at least urudi kuwa yule Milka ambaye alikuwa wa hapo awali. Asante sana na pole sana Milka. Asante. All will be well. Thank you. Yes. Tuko Family, that's a moving story. A narration of a painful journey in marriage by our guest Milka. I'm sure there are people who may be going through what she went through, and she has spoken on her behalf. Have you learned a lesson from her story? And what kind of support can you give to her and her 4 children, as well as her mother? And at this point, I would want to say that we've done several stories of violent husbands, people who are men who are taking their wives through a difficult time in marriages. Now, can we flip the coin? If you're there as a man and you're going through situations in marriage, would you like to share your story with us? The details on how you can reach us are below this video, and we shall also have Milka's details below this video for you to get in touch with her and support her in one way or another. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching, and thank you for always supporting our guests.